Finally tume reunite na mzee mzima. Yeah man, big things. Buda sijika unajoe ndo. Uni legend bro, man, like tumetua nambari. And the other thing is that I'm happy JC. Yani atujiharakisha, yani ever since our last project, which was a success, atujiku kuwa na moto, yani umenelewa kualita kitu chengine kipya. Na vitu vizuri wa vitaji haraka, unanelewa. True. So hopefully mazee ipe itafanya wonders mazee. Bless up. Wana kwambia buda sijika unajua wewe ndio number one artist in the country. Sijui lakini King akisema pesa validation bro 100%. Niko na the number one artist in the country manze. Bless up King. Buda I'm so proud yani umse tukidu alivyonipenda. Alivyonipenda. Msa alikuwa na determination nyingine yani. Yeah. Like you could see success kwa umse. Lesa. Na bado hakukua hata amefika hiyo. Alikuwa like, "Eh, mimi nataka vitu zangu hivi. Yeah. Nataka ziende hivi, nataka twende the location twende hivi." Twende hivi. Yeah. Yeah. Nikasema aki umse amejipanga and papa, I think let's go. And see that's the papa's car. Huyo anaitwa Irosh, Superman. Yeah, so yani I think this guy is the perfect example ya if you set your mind to it na weke bidii. Waje tu mambo mingi. Mingi. Yeah. Everything is possible. Hey, manze. Yeah. Buddha, big up. I'm so happy. And I see everything you do, manze. Congrats. Yeah.